DJ Sports. Ni mwa mijadala mikubwa inaendelea kwa hivi sasa kunako klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na mikataba ya wachezaji mbalimbali ambayo sofa inaelekea ukingoni. Moja kati ya ripoti kubwa kwa hivi sasa, nadhani tunafahamu ya kwamba leo hii rais wa heshima, bosi wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba, alijaribu kuita baadhi ya viongozi na kuweza kujadili mambo mbalimbali ya mikataba ya wachezaji ambayo sofa inaelekea ukingoni kutumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sambamba na hilo ni kuhusiana na ripoti ya kocha mkuu Abdihake Bechika mara baada ya kuweza kuwasilisha faili la wachezaji ambao atawahitaji kuendelea nao katika msimu mpya wa ligi kusoka Tanzania bara, ila kuna baadhi ya wachezaji kwamba hatoendelea nao katika mara baada ya ligi kusoka Tanzania bara kuelekea ukingoni. Na sofa tumeweza kuona kwamba mikakati thabiti ambayo inaendelea kwa hivi sasa ni juu ya kutaka kuboresha maboresho makubwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya taarifa kubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na rais huyo wa heshima mara baada ya kuweza kuzungumza mambo mbalimbali ya kuhusiana na mikataba ya wachezaji ambao sofa inaelekea ukingoni, lakini pia wameweza kugusa baadhi ya mikataba ya wachezaji ambao hivi karibuni wameweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Lakini pia tumeweza kuona kwamba miongoni mwa mijadala mikubwa zaidi ni juu ya kutaka kufanya baadhi ya maboresho ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Nikukumbushe tu ni kuhusiana na baadhi ya mikataba ya wachezaji wakubwa ambayo sofa inaelekea ukingoni, ukiwemo mkataba wa klabu cha Chama ambaye kwa hivi sasa inasemekana amebakisha miezi mitatu tu kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na mpaka right now mchezaji huyo bado hakuweza kuongeza mkataba. Lakini kwa mujibu wa taarifa na vyanzo mbalimbali vya habari vinasema ya kwamba nyota huyo ameweka wazi ya kwamba anahitaji kuondoka na kwenda kutafuta changamoto mpya mara baada ya mkataba wake kumalizika. Lakini mchezaji mwingine naye Saidon Tibazonkiza ambaye mkataba wake umeweza kusalia naye miezi kadhaa. Nadhani tunafahamu ya kwamba nyota huyo mara baada ya kutamatika kwa msimu wa 2023-24 basi ataweza kuaga rasmi mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kwenda pia kutafuta changamoto nyingine nje ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini baadhi ya mikataba iliendelea kuguswa zaidi na kudiskasi mambo mbalimbali, hasa ya kutaka kufanya mageuzi makubwa ya kikosi na juu ya kuhitaji kurudisha heshima ya Simba Sports Club ambayo imetoweka takribani misimu kadhaa. Bila shaka tunafahamu ya kwamba kwa hivi sasa Simba Sports Club wanataka kuunda ama kukitengeneza tena kikosi chao kwa mujibu wa kocha Abdihake Bechika. Moja kati ya update kubwa kwa hivi sasa inaozidi kupamba kasi katika kona mbalimbali za kimichezo na burudani. Wewe unazungumzia vipi kuhusiana na mikataba ambayo inaelekea ukingoni ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi? Mchezaji gani ama nani na nani endelee kusalia ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem. Nami nitakusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, kwa heri.